kuliku lifestyle. Nza wazo Emmanuel. Nje vale kote ya mungu na mbala msizako. Kwa wero yumi yoze vita zimbo. Yumi yoze. Zeka kere yumi mungu kusika choro uta. Nduna mbea magezi. Toba na vigamu. Tuliku lifestyle. Nga mbili joku banga tuuli ziganya. Mfe kubanda watu gene maso na vitu biafe. Maha libuza kubanda. Mbala msiza konyo, okay. Mbala hizo kawa kolonji. Ok, nasifu? Mtosa ni nasifu, mwema likubanga mkope. Ok. Kakati, walu waka saji ya kara, banga nyo kaita kasaji. Kakati nga hita chika. Omlezo ono, ye Muhammad ye sandiana. Ye mo, ye sandiana kaba. Gema nyaga gukubili, hizo kari mbuze muko. Ava gini, ewa alfa konde. Ye gini kona kule? Ya, yeah, baji wazara poku bila kwa daku bila fries. Aha. Java. Omvubu kono, ba msaji wa mvubu ka. Tseno se chidi, miaka kiri baji apula inga na ye, msaji wa mwala wa wali. Alinga young boy. Omwa na trendinze nyo kushu media fe, na dali Uganda. Okumala wiki simeka. Sibi, abali mwezi kati. Atule mtatu nyoka. Mpako dagezo kwa research kumanya gayo no yaani. Na lacha trendinga nyo. Kisoke tisizo mutunda, kuwela nga mutongo mwano wemi yako mkaga, musaizi. Na yeno mkazi, omunene nyo. Ya, yeah, ya, yeah, ndi. Nga uba gata, amuvamu kaza, amugatamu watu banda, ofuno mkazi omu. Echo shimu. Ali yao, ali disabled, mulema, briefly. Mulema, omulema? Tatu ukiri, data weda. Kati, gayo na trendinga. Chena mingereza hako, one, isi nungu ayinamu kusendi. Sende zi nungu nungu nyali ya zija, nga Amerika bali wanonyayo mtu asolo kuzanya. Echo, umusaji yunga bugari. Mumu itati ulumwala banga, Paulo Mulo. Filmu hewe. Kati nga bagala mtu asolo kuzanya, nga mchini ngani, ngoyo. Najia ni mamufuna, nga yajio kuzanya mchi bakulachi. Mchi bagala ya utendeka, ni mamu hilo msimbi, kwa nabwe taga. Nafuka serebe, laka serebe wa. Ewabu. Ekisoka chabi ono nao. Ndiyasa kukubu za jibwa ekisoka. Omwano lwacha jana trending ya Uganda. Na habika show media za fezo nao. Nganda fetu ina abantu wa mfana na. Bafulu stop wewa. Kwa chogende power of social media. Currently, nitu chengine kugamba. Omu kwa rapa za wasi ngotu ndamu Afrika. Abi singa guru wa mita Judas. Guru? Yeah. Current ya wa singa nendea ku YouTube yoyo ndaba. Buna wabuga za mwaga kuma most Africa. Wao ndiri ya mwaga na kukum. Aja ito wani kama probali wa mwani. Yeti kutubu wanu mwaga kuma buga za Nigeria, Ghana. Mwaga na ku Judas. So social media kule hivyo. Nisiyo neri wanu. Kwa chitegea. Kwa se zobu lunji ya itawo. Okay. So, nina suka mwle wa ku Oshu group cha hip hop. Atasikti for hip hop. Na inga ba, adifuza za Nigeria. Nendo uza waika photo editing avela ku Facebook. Niko ni musaka mifuya la binji. Paka na iwa muko lawa nunga msajja ulijia wa dewa dara. Bulijia muita editing. Soka ati. Na soka kuna loo kilisa. Soka ati. Nishicha social media kama nduwacha trendinga. Edi Kenzo zembira comment section iwasi. Mimi mna wakene nimi ze simanyi. Nga bali ku Kenzo la support. Mashitegeira. Kati social media kwa you establish yourself. Okay. We position ingoja afuna wakukubirida. Aba for mwachi batu wanya. Wanawikirifa ino mimi gwara wakweta aboshi. Sumanya we Ghana. Nibia imba ta vitu engira, sinibuta wa imba lulimishi. Niyega mahamu sabiya wabai na yaka pia, nagea na akivira. So social media... social media, junga imi washa jala trending kama. Aba kwa gira, Twitter kwa poyoli ya nisi. Ajikuwa se zobu lundi ya kulachi. Yena fitu ina zari wa mani mwafrika. Parudubo, iba, Mr. P una mkomiting ako. Mamu nonya. Niyuda mnejia tiba, social media, laba mani. Jemali. Zwachi zari ya trending, wakula chimutu kako. BBC jani mkula kwa interview. Nga nabi wa Diamond. Okay. Ye position ni geto chaali. So nuru msa jali biyo ni chunga manti. Wacha atunde Uganda. Indavika ye. Ni profile mwene mwene mwanga atunda wano. Katilafi wa ina balinga yetu wa ina profile. Nchua tibaza nyoko ne filmu vachi. Watch tegeira. Yo jakuja ye msa jali afono mafi ani. Msa jali afono wa marula. Sebabi. Angino kwe simba wa kubwa. Kapere. Kubwa meya. Chicha kwa zechi mfula international. Azanya komedi uwe. Komedi ya liloko. Watch the girl. So, tumla mo kwe promoting. Kwa promotion ni yesingo tulemesa. No kwa gari biafe. Nenga yensi yedi kwa. Kwa gana gari yensi. Kadi mama saka kidi zibu. Chechi wa food abama. Social media. Social media. Watch the girl.
Bana abana French Montana yali alaba video ngala abazi ni ya mufufu. Mm. Bageto kids naba nonya naba platform naba funa. Obochi tegeya. Mm. Soka tichecho. Sina wengine kama anti akoze sio promoting a Grand Prix mu Uganda. Okay. Grand Prix positioninga kuva wawe. Fetu mwenonyeza fetu mwenonyeza. Kwanza kende mla ku group za Nigeria. Okay. Mla bagamba sinya kazi bamwagala ko sent na bichi. Kanguza chibuza hotyo. Omkaza agala Grand Prix bamwita dioxy yao. Mm. Nali manyi bwana basubana basambo gwesimbi. Mm. Nga manyi nonyeza bibi. Nayo gano musu kutonjeleza ako naye. Nga mbodo, celebrity, omu kubasi mkuma mamani. Abidjan, mwa Ivory Coast. Kati abantu, baina chema ambu uza mbrijo. Wama, omisa jona, so matizi chika zecho. Nga mbana wa hivini. Mbubu tende kitunyo njani wawo. Mbubu mbuze vikarugu. O, jako binyo nyola. Zembuze chani. Anti, Akasajja kano. Kuza, umaine nemu pepe kwa wanga tusoma. Hey. Nti ba kwa wanga pipa mungu shenza atano. Okay. Nigo soo kwa saringa kana. E chino dechidi kwa option. Eko minuile kero mso. Lino se chiso waka. Ani katusino cho, kumparu zari kwesho. Mbuzi ze chimzo change. Kwa wanga pipu ya, oroza, uizo kukade, kanti usuye mtu nadda, kuchifure inverse. Nso, mpeso wanga tano, lwaki mchara yao, ayagara Grande P. Yes, kati nsongezo esoka. Mm. Asomwe go mako sendeze kubazi. Eh yesoka. Iyo kubiri. Mm. Abachala bagala nye bisinga ube biliko. Yao yaliko. Gundi yaliko Grand Prix. Ya singa mu chintu echo yakola chi. Yaliwo. Ya singa. Okay. Tu ono socialite. Mm. Agala nyo kola machi. Ano nya mauli. Amauli de. Mm. Tia gat kati ati abidwa konono. Mm. Kugamba mulimu mulimu abantu abo ebakola ebintu. Okay. Ngata kinonya mu kubanti mu chinyumirwa oba mu kyaga. Obula isa bibi. Obula yenga achinyumidwa kati abogera muogere abavuma mukolechi. Muvume. Nga ye kya yagala. Mm. Achinonya mu attention ya. Wana na ku Instagram ye yagamba. Mm. Nti nze ndi mulavu nani? Ne grandi era muagala kati ebyo byonna bisoro kusiko kulaba nti omukyalo yali nani ne grandi kati bine ebyema ebyo mundu ebyema biga osoro kutabimanya basa nokole ndagano wakati wa obo kitegera nga ne grandi p tali nto bayagala muki nti agala yawe ninga bayina boche bazimbe kyabwe kibatunda kibatunda kale sawe no mvugira ko siwe kiri kubora bo kusandukazo kugira bizo kuba bo enoza yawe yoro santi singa tukola combination yenu eja ku trending nsiyo yawe mtononga akauka aha awaso abeneno chikaze chikola chiko echo ne mu America choga actually oja chisanga nembage koze echi ewedde ngajibadde wo wewe nyiroga nemuto fichine chisoboka chitya ne boche banonya chikola chi ono ayongera ku training anga cyayagara ku social media cyangwa ku training ajya cyayagara no kufuna nono already muzanyi wa film muyimbi ayongera ku promotion ayongera ku linyari ne bira nti baso gukora deal amaite kati wando deal ya send katukuba send kuba send ibisigadde bikora ki kabicha soka ni cyakiriye kiriye cyo cyombuziza nzo kifunye aka katuke na mbya reality bo gukora katuke mbya katuye bade mu assumption kati mbuza cyatara nzo wenkoma Omusajja oyo ya Godi Grand Prix asobola kukazogo. Ina kukulimba munange wakati siyamanyi nyo. Mahali tonswaza. Sijia kukulimba wadi msajja muna deni. Mahali neda. Pugo gira tuli. Mahali saa kusiri wanda. Kutuli kuletu vya kidala. Grand Prix asobola yao. Atani kukulimba za msajja muna deni. Na yoku sindila kuba sex expert sabamu. Kwa ze menu online. Kivise mtu chitechima tali nga size ya mtu jani. Ya Grand Prix dala. Ya kisinzira kwa sababu kurandi pia kana mwana miaka 5 kumkaga. Connection njia ina ne munne ye muwa pressure ya belanga bachikwa sagani. Wala nga mati yawa mara kusajja kurandi pia. Eh, amtu. Wana chuse musa bazira bachi muza cyane. Sina cyera kujya mu. Meso ni ko. Ekikuru bagala. Yeah, that is webanga ira true love. Ndibagala. Zebi sika di wakati wa wewe mani. Sasa zetu mataringa. Zebi sibi mani wewe mani wakati wa. Hicho kuluzi maana bivaga. Atika ni nene baringi zetu. Ebo mazemu ama. Mazemu ama ina e. Hicho kusaya kuingia tufuli na mbitu ya yao vino ne kurani. Nene soka ema. Nadala kutunia saidi katuvu lebi ufumbo. Yatunia saidi yaba musician zibafu. Kwa omwana no kurani pi. Bakula ganti konakure.
gini emuteeka mu nnyo kati ekitiibwa ate nga zemu kotesinga obwavu nomu y'omu kati kwe bakulembeza projects ez'enjawulo omwana oyo omusajja oyo omukati kiko kya byonna yeba before genda yalikyekituli Oh, si na I know we are about to progeria. What are you going to do? I don't talk about the disease. Ngana busomi yake guru. Maguni, mimi ngana mtumani na muzato. Nso angera kusoma jinsi kamari. Siku tayari na ima chida yeri, ba mami zavera pregnant. Kwa ngo wakula medical checkup sina bichi. Kati soko tuwe kuchapa mama. Nika tuwa nomo Africa, no katini. Awazu kugunza umano yangu amani tu kina kumuzal. Ni wale swa kumari. Ile ba kuli miaka kuafira. Miaka abiri jebaga. For example, wako sadi akana kali mu Sunderland. Baka tanga badi roali. Akana wewe mpya kama mascot. Mwache kufira kumiaka mukaga. Yelo lwaji wazamu mukaga bi kuna msaavu na apa. Imu kwa nyonge wa defo. Ninga ina cancer ni bosi ni bostoma. Kula ina mlo. Ngamia kama kwa juu fira. Nika nifuwa kuzad date wewe na wakunso ina kumiaka mika. Oh, wala de pop roki. Wala bila uso. Bwe amu lazo kufuke tuta kula chini. Ai tebuona. Boka diyo mtu ngachali mtu. Soka nanti baza mwana wa mani. Nanti mwana mfiri. Mujua wila mfiri. Ah, so wibode jebili wa dana. Wata nanti. Tituna bila, tebili koma. Tebili koma ni chitufu. Ante gambi fika tole katuna. Watega nanti ulimu wafu wa kutasa vinji. Awazungu wenda mechikachavu ni mtu kuloza nanti wakete. Kuhuzi baba ina sente. Yes, bako rangu. Inema mtu kiyanti wakina kumuzara. Wawochi tegida. Mzali kwa zanyina chagina zara. Anabila hao. So, shukuchale chongambi, shi gini shemu fude. Umuntu yenda wakata aset kukwanga. Ata wa gawani wa president sabamunga wabie sente kwiru kwa manozeta mwusi. Takusibu. Abata kuhina kwa mutawa. Kutika mchita. Nye wande wafe wechiri. Ata ni hakuhina kwa mutawa. Mwati ya kende Dubai ina wako ukande uvili kwa dodo. Takutika mchita kwa kuchido cha president. Ochiteka. Ata mbateba mwusiwe. Kwa chikuhu cha vyo nda ima. Wale wafe wale wasibie wani. Kwa hivyo fiwe yosina mubili wabia sente. Mwabanga promoting kwa jini. Yali bade ya manyi ngi naza nyimo mpira na ye afuko abanya azanya ku France. They are very many liba kubira France. Zango je kono mwana wali bapona bikaita. Yasigala yeka. Yasigala ne na abagula akulamu. Si njavu kuba ko. Bagira musesinga center ya wasi mubaliyo. Jini ye singa Uganda Tanzania. Ku Africa kono. Okay. Kiswa zoko gya ne tanga chitu. Tuli bubinya. Ana tuli bubinya na. Kwa sababu kwa sababu ya kubili wasi. Ne tubina ku safe. Katon kubana baina pepa wano mugana wa. Serebu wa fabawa. Tola bande Rwanda sendi inabali. Bana ku. Mchitu ninga. Na ye kiswa. Bale kama nti kuba serebu wa fewa. Wana wo baina echo kuiga mu mbere. Chemba denja ga ro kumanya. Nti sometimes tewetaga kubera obanchi itendia kubera mulamba. Siku bila mulamba. Na ye, chona choli. Chikoze. Solo kufura ichikolachi. Echenja u. Echidala. Full stop, kapere, oba sebabi, oba abantu abagwa mukowe elyo, oba olimulema. Okay. Nti osolo kufuka echenja u. Katino. Necho kubili. Nti promotion, mandi ya chokedeko. Nti okwe positioninga. Okwe fula, kukwa kutemala umanye. Mukata kakuzi. Nti oba fanana kwe nti sija kukubela mbali. Ni hawa ntoko singo funa promotion. Nawe kenyini. Wezo kwesa anga. Waliwozi. Wezo kwesa anga. Katano nyumani. Wezo kwesa fuso kutaina Facebook page. Taina ya account yemu ya kwa lachi. Ya kwa lako ni imo. Jowe jasi chifu lachi. Yandi bade wakami. Mwesh tegela. Nga kapele na ye. Oboli ya utako lachi. Abeda wawo. Tabidi na ngabeda wa mzanyi sabu zanyi sabala wako lachi. Echeo kubili. Katingaba yimbi. Chino. Njagala na chotu chifunemu. Okay. Bayimbi. Aba wamfu. Sorry, kuchokera kwe. Na ye echikuru echilimu, wache tufunamu. Okay. Nti social media tujikoze saa. Kuwe mulida ko. Na ye kwe munga soko ya wanekamba. Wako la bintu wita. By the, usulu kule chintu eche nja uro. Kwa social media. Nga chiko la maulide, obo chiteke. Nti, ngeza bugeza, sigama nti kuchiri. Nebo wa, no wawa yukende kuchiri. Yes, nti. Ane magenda kukulaji. Kangeze kani kumutuwa inzo utanyiga. Ne, yani. Juliana. Oba zayasa. I'm going to go to the house. Yes. Kwa denti na bakuli. Kwa chiku jamu. Kari serious. Na wanya kena nyo kwa mbo ya. Nyo kapundayamu. Kapundayamu nyo talent. Aba naba yindipe. Naba. Emna wisi wa siba. Suzali naba kapundayamu. Hala kate mwile wa kusema. Tuwa leri. Aikuwe.
Never go to Mogera because I perform in everywhere in North Africa. It's okay. So, next one, just so can you get up with you? Chocolate, you got a reward with Zibuwa. What's your coach cocoa? No. Pina, so in that union, your mindset, Yaman. Negative. Omuyim binga simulungi bulungi information yisoka na mtu kibwako kituf ochitegeera nga didako nga toli beautiful yeah. Yeah, that's why my sisters balonda na muleme maya kujinga babu sri because she was beautiful ochitegeera nga momunya bomumu abana bayimba baliyo era muyimbi wajanga mweru mu Uganda atunda ma ya pete sola kubula kale nego je amunga twabika bulungi Uganda wa meje wa gani ya meje wa bate bakwaga so sicho na masaje abonda anti ngani. Yes, I'm not going to be able to do it. So, I'm not going to be able to do it. What's a man with what day?